Na mtazamaji, ili kunawiri kibiashara, kuna haja yule aliyejitosa kwenye biashara fulani kujikakamua na kujitolea mhanga ili anawiri. Na ndio njia aliyoifuata Daktari Thuo Mathenge kutoka kaunti ya Nyeri, aliingilia ufugaji wa kuku, na hii leo yeye ni mmojawapo wa wale mabwenyenye wa eneo hilo kutokana na ufugaji wa kuku. Daktari Thuo, ambaye pia hununua vifaranga wake kutoka nchi ya Uholanzi, alimwelezea mwanahabari wetu Carol Nderi kuhusiana na kazi yake. Hii kuku iko na uzito kubwa, na hii kuku mkiangalia imechukua only about 5 months, na sasa tunaigojea by next month itaanza kutega mayai. Ili kunawiri kibiashara, ni muhimu kwa mwekezaji kuendeleza biashara yake kwa ustaarabu na umakinifu mkubwa. Huenda ikaonekana kuwa biashara ya kawaida, lakini cha muhimu na cha haja zaidi ni je, umekumbatia mienendo bora itakayoinua biashara yako vilivyo? Kutana na Dr. Thuo Mathenge kutoka kaunti ya Nyeri. Ni daktari aliyehitimu katika nyanja ya utabibu wa binadamu, lakini anajulikana zaidi hapa Nyeri kwa ufugaji wa kuku. Hapa ni katika kiwanda chake cha Breadgate. Nikaanza kufunguka macho nikuwa sarani ya usiku, nikuwa peke yangu, na nikaona kuku ni muhimu sana kwa binadamu, kwa sababu kwa kuku hakuna mtu asilisha kuku kutoka President Obama, President Kibaki, hata mwananchi ile wa kawaida hata yanasalisha kuku. Baada ya kuishi maisha ya ufukara utotoni, wakati nilipita nikaitwa mangu, sikuweza kwenda mangu, lakini kwa sababu ya school fees ilikuwa mingi, hatungeweza wazazi yangu, wale walibaki mama yangu angeweza. Kwa hivyo nikaenda Shinga. Tulitoka hapa miguu tukaenda mpaka Shinga miguu. Ana maelfu ya kuku, wote weupe pepepe, na nina hamu ya kujua kwa nini. Tuko na kuku 40,000. Na ndio sinateka mayai, ikichateka mayai sasa hii mayai inaokotwa, sile sinakuzwa, alafu sinakuwa nini? Chakula. Inashijwa kama nyama ya kukula. Hii hapana ya mayai, hii mayai yake peke yake ni ya kupeleka wapi? Kwa hashari. Alafu inahashiwa kifaranga. Ni biashara anayosema imemwezesha kujitajirisha, na licha ya kuwa wengi hupuuzilia mbali biashara za aina hii, ipo haja ya kulaki biashara inayoleta faida, na kwake anasema ufugaji wa kuku ni mojawapo ya biashara hizi. Kwa ukweli hakuna biashara mzuri kama ya kuku. And chicken business is endless. Hakuna wakati unasema umefika mwisho kwa upande ya biashara ya kuku. Kwa sababu ukiangalia, ukianza kwa mayai, uende kwa kifaranga, uende kwa kuku, ufike hapo iwe broiler, ufike hapo uchinje, alafu kutoka hapo upate a lot of by product, yote inatoka kwa kuku, kwa sababu hakuna kitu inatajua kupotea kwa kuku. Anatueleza kuwa anatoa kuku wake nchini Uholanzi, anakonunua kifaranga mmoja kwa shilingi 1,200. Je, akimnunua kifaranga mmoja kwa bei ghali hivyo, faida anaipata vipi? Kuku wakati mimi nitachija sasa, itakuwa kuku moja imenitengenezea more than 300,000. Anatueleza kuwa anapata pesa nyingi hadi ananuia kupanua biashara hii kwa njia mahususi. Sisi tumejenga kichijio yetu pale mbele ya chaka karibu Moiga. Na Moiga tuko na airstrip. Na hapo sisi tumeorder ndege, hata ndege yetu iko karibu kumalizika, ambayo itakuwa ikibemba kuku ambao zimechijwa, sile zimekuwa packed, sile zimetengenezwa kwa jamzuri, inaenda kupeleka, inauza Sudan, inauza Rwanda na Burundi, inauza America and all parts of the world. Hivi kwamba kuku wake ni wa thamani, kunazo changamoto anazokabiliana nazo? Ile shida inakuwa kidogo kidogo kwa breeders au kwa kuku ni kitu inaitwa chakula, na kitu kingine inaitwa market. Ameweza kutoa nafasi za kazi kwa kutoa ajira kwa watu 1,500 katika kaunti ya Nyeri. Kutoka huko kwa hashale, kutoka hapa kwa kuku, kuenda pale kwa slota, we have employed more than 1,500 workers. Hakuna lisilowezekana, bora ufahamu unachokitaka na ukitekeleze barabara.
ndio ushauri wa Dr. Thuo Mathenge. Mtazamaji, kwa wale ambao wanadhani ufugaji wa kuku ni kitu ambacho kinafanywa kienyeji, fahamu kuwa kuna ustaarabu mwingi katika nyanja hii. Hawa kuku unawaona wamesafirishwa kutoka nchi ya Netherlands, na kulingana na Dr. Thuo anatueleza kuwa ukiwa na nidhamu ni biashara ambayo utaweza kuifanya. Carol Derry, KTN leo katika makala ya Bongo la Biashara, Nyeri.